Ngumu mpya inakuja, ujio mpya si sungunyo tena. Watarajie nini mashabiki? Kwa kweli nilibadilisha sungunyo. Kwa sababu wanasema siku zote usikalini wala usizoee kuzoea kitu kimoja. Nilibadilisha sungunyo baada ya kuona kazi ya Wanyonyi, sungunyo ameshaitafikia dawa yake. Kwa sababu ile Ukraine, yale mabomu yalikuwa yanatoka, Wanyonyi ameyajua mabomu yanatokea wapi. Kwa hiyo sasa hivi nikabadilisha formula. Baada ya kusikia Wanyonyi amekuja na ngumi mpya, na mimi nikaingia kabisa Urusi. Nikatoka na ngumi nyingine nikamletea Daniel Wanyonyi. Inaitwa Kigugi. Hiyo Kigugi ni ngumi hatari sana. Naomba niungane wale ambao wameleta vibe nzito katika pingano hili. Ni mabondia wawili, nazungumzia Karim Mtukazi Madonga kutoka taifa jirani la mama Samia Tanzania, alafu Mkenya mwenzetu ambaye tuna muenzi zaidi, ambaye ni hapa Daniel Wanyonyi. Naomba tulianze naye Karim Madonga kutoka Ugenini, alafu tuje sasa nyumbani. Madonga, hali vipi? Unahisiaje mwili sasa hivi? Jana tulikuwa nao kwenye zizi sana, lakini leo ni siku ambayo bora mimi namshukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na kutu zake, mpaka tumetoka Tanzania tumefika Kenya, na Kenya tumepata mapokezi mazuri, na Mwenyezi Mungu amesaidia pia kusema subira utaheri, lakini heri kweli, heri imefika wakati wake, na mwisho wa siku, kwa maana tumepata mapumziko mazuri, nimepata kufanya mazoezi mazuri Tanzania na Kenya, hali hewa ni nzuri. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu atekelezeke usiku wa leo, ukawie kucha. Yaani usichelewe sana. Yaani uwahi kuamka mapema na jioni ifike mapema, ili washabiki wa Kenya wote waje waangalie burudani ya kesho, na wanaompenda Madonga Mtukazi na wanaompenda Daniel Wanyonyi. E bwana, mimi nimeingia hapa Kenya kuwakilisha, kwa sababu Kenya hapa mimi ni kwa baba tena. Show nzima, ngumu mpya inakuja, ujio mpya si sungunyo tena. Watarajie nini mashabiki? Kwa kweli nilibadilisha sungunyo. Kwa sababu wanasema siku zote usikalini wala usizoee kuzoea kitu kimoja. Nilibadilisha sungunyo baada ya kuona Daniel Wanyonyi, sungunyo ameshaitafikia dawa yake. Kwa sababu ile Ukraine, yale mabomu yalikuwa yanatoka, Wanyonyi ameyajua mabomu yanatokea wapi. Kwa hiyo sasa hivi nikabadilisha formula. Baada ya kusikia Wanyonyi amekuja na ngumi mpya, na mimi nikaingia kabisa Urusi. Nikatoka na ngumi nyingine nikamletea Daniel Wanyonyi. Inaitwa Kigugi. Hiyo Kigugi ni ngumi hatari sana, ambayo maajabu yake kesho watu wa Kenya watastuka kuona Kigugi. Unasema itafika raundi ya 5 ilivyokuwa awali? Kawaida sijawahi kumwahidi bondia toka nianze kucheza ngumi. Hata Daniel Wanyonyi sijawahi kumwahidi kwamba nitampiga raundi ya kwanza au ya pili au ya tatu. Mimi kawaida yangu napigana. Ila tunapopigana, gia zako zikiwa ndogo, bwana track yangu utakuwa umeelewa hapo hapo. Ya, kwa sababu sijawahi kuahidi bondia. Najua bondia kajiandaa kwa sababu ya kupigana. Na mimi nimejiandaa kwa sababu ya kupigana. Kwa hiyo ikiwa raundi ya kwanza, ya pili, raundi tumemaliza, basi ndio wakati wa bondia alojiandaa nao. Lakini mimi Mtukazi, pilika pilika zangu na mishindo mishindo yangu, bwana aivumilie Daniel Wanyonyi. Kuna wale wanasema kwamba mpunga umeweka mbele zaidi ya kuwa bondia. Yani naweka mpunga kwa maslahi yao. Kwa sababu nilipojua hela inatafutwa, na ndio maana napigana na kupita uwezo. Hakuna bondia anautaka kitu gani? Bondia yoyote duniani apate rekodi ya mkanda, ubingwa, apate rekodi ya nini, lakini rekodi yake anayotafuta kuziba tumbo tu. Kama hujapata chakula ukashiba, hauwezi kuwa bondia. Kwa mashabiki, ya mashabiki wangu ninachowaambia, walokuwa Tanzania, walokuwa nchi ya Kenya, mashabiki wa Tanzania na wale wa Kenya, bwana, mimi ninachowaambia, burudani ya mchezo wa ngumi, bwana, kwanza itoke kwenye njaa moyoni, original, sio ukadanganyika kwamba ngumi ni mchezo mzuri. Bunduki inaua, ila ngumi inauma. Kwa hiyo nasema hivi, kesho tuje tuangalie burudani. Yaani nani, ipi nyeusi, ipi nyeupe. Lakini Madonga Mtukazi, nimekuja kwa slogan nyingi kwamba Wanyonyi akinipiga mimi kama nimempiga, na nikimpiga nimempiga tu. Yaani anataka anapigwa, hataki anapigwa ndani ya Kenya hapa. Yaani anataka anapigwa, hataki anapigwa. Kwenye KTN Homebus utakuwa unalipata burudani nzima katika pigano hili ambalo linaandaliwa hapa Sarit Expo Center hapo kesho. Lakini naomba nizungumze na wetu hapa nyumbani ambaye ni Daniel Wanyonyi. Karibu zaidi kwenye zili zala viwanjani. Unasema kwamba ujio mpya, ngumi mpya imekuja na itamvurumisha zaidi Madonga, aache kelele. Kwa kweli nimemwahidi kitu iko. Nimemwandalia kitu safi, kitu nzito, kitu inaitwa Dusra.
Nusra ni ngumi nimeisindua hapa nyumbani, ambapo ni ngumi ya kushikisha hiyo. Hiyo baki juu, ikikushika lazima usalimie sakafu. Ndugu yangu namuahidi, kesho atakuwa naongea akiwa kwa sakafu, nikiwa nimesimama. Atakuwa naona nyota zikiwa juu. Hiyo ndio kitu ajue itakuwa kesho, na ahidi mashabiki wangu wakuje kwa wingi, wakate tiketi mapema. Tiko ni tao 1000 kwa mlango, na nahitaji mashabiki wengi ndio wanipe mrand wakuje kwa wingi. Hiyo ndio challenge nimewapea, so wasiwe na uoga. Niko poa, niko ready na sina shida yote kwa mwili, na ushindi ni wetu. Nini ambacho umebadili kando na pigano la hapo awali sasa hivi? Nini ambacho kimebadilika kimwili, kimaarifa, kiufundi? Tukianza na kimwili, kwa sasa hivi nasikia at least niko fiti. Zamani hiyo game tulicheza nilisikia ni kama nilikuwa nimeshika kutu. Sasa hivi nasikia nimekuwa mweupe kama pamba. Sasa nasikia mkono inaenda kuenda, ni kama mikuki yani. Na kijaribu mkono yenyewe naenda tu. So hiyo kitu moja inanipea morale, na kwa hili pigano naona utafauti itakuwa mkubwa sana. Nadhani Madonga amekuja ikiwa sawa. Juu kama atakuwa amekuja na ile level alikuwa nayo, najua ako mahali pabaya. Amechukuta kwa nafasi ingine tofauti sana. So Wakenya mkuje kwa wingi, mnipe morale, mkate tiketi kwa wingi, mfike mapema. Juu atakaa sana, mi ni mtu wa kuhakikisha. Na muahidi kabisa, kakiwa hapa, yani simsengenyi. Na muambia kabisa, raundi ya ini, Madonga utakuwa. Unamuambia direct? Namuambia kisikia, atakuwa kwa sakafu, akiongelea pale kwa sakafu. Eti nini sakafuni? Sakafuni. Raundi ya ngati? Ya ini, akiwa nasikia. Ajaribu vila naweza kuepuka, lakini hivo hivo tu. Vile nimesema, mimi natumia hiyo dusra, vile niliambiwa na daktari nisitumie, mimi ndatumia kesi baadaye. Unajua kwanza Wakenya wengi watakuja sababu yako, manake uko nyumbani. Mara kwanza uliwatia kiwewe zaidi. Huku anakuja umewaahidi. Iwapo humu ndani mambo yatakwenda ulivyotaka itakuwaje? Hakuna mambo ya kusema itakwenda, itakwenda. Mimi nimewambia ushindi ni wetu, wakuje na moyo moja. Ushindi ni nao kwa mkono, na ushindi na wapea kesho. Kwa mabondia humu nchini, chupukizi ambao nataka kuwa kama wewe, Wanyonyi. Nawambia boxing, pesa iko. Pesa iko na lazima uoneshe. Si ile tu ati utaingia tu uipate. Iko na safari, iko na challenges, lakini kitu na waahidi, kama umeamua kucheza ngumi, cheza. Usiwe kubahatisha. Kitu ya kwanza ukuwe na discipline na uamue. Ngumi si rahisi. Na ukiingia tu kiwewewe, ukisema ni pesa iko tu, umeingia tu leo unaona tutapata pesa, amna. Hata Mike Tyson na hata Mayweather ana story. Ngumi si rahisi, lakini pesa nayo iko. Kwa serikali pakubwa ambayo nilisikia rais akisema kwamba wajitokeze waweze kupiga support michezo kama hii, unawaambiaje upande wako kama bondia? Kusema kweli, serikali, mimi nimekaa kwa professional boxing muda mrefu. Kwa sasa hivi mimi ni mkongwe kwa boxing, sijifundishi. Tangu nianze kucheza professional ilikuwa 2007 mpaka sasa hivi ni 2023. Imagine, sijawahi kutana popote na serikali isipokuwa mimi ndio nangangananga tu na hiyo bendera na hiyo wimbo wa taifa. Iwe inji gani naenda, lazima wimbo wa taifa na lazima bendera. Mimi naakilisha, wao waniakilishi. Imagine unaenda inje inji, unakuta ambassador amekuja mpaka pale, uona pia beshwa hiyo bendera, unapiga wimbo wa taifa, ukirudi Nairobi wewe kikomba. Serikali bujui, serikali itambui pale unafanya, serikali ijui hata kama ulipeleka bendera kule Russia, umepeleka Uingereza, mpaka nacheza Commonwealth. Imagine Commonwealth, ni Waingereza waliotu colonize hizi. Hawajui, mi kule nimeenda mpaka kwa embassy yetu kule Uingereza. Hapa hata wajui, nikirudi hawana habari hata. Nimeenda King Sasha, nimeleta mpaka mkanda, hawajui. Nakuja kwa media, natembeza, hata mwanini mmoja tu aseme kijana asante umefanya hivi umetu nini. Amna, hata waziri tu wa michezo. Nileta mkanda, nikaiweka tu kwa nyumba. Nilitembea station zote, nimeleta, nikiwaambia, nimeleta mkanda, nimeleta. Amna, hata mmoja, ambapo hiyo nasema, inaumtisha sana. Hiyo kitu ilifanya mpaka wa leo, ni vile tu napenda boxing.
ilifanya mpaka leo nikakuja nika hang gloves, nikoji tuwa linifata, ukaniambia, Wanyonyi, hii mwaka moja mbili unaweza malizia tu boxing kwa kwa una nguvu, ndio nikarudi tena gym, ndio maana tumefika hapa. Lakini kitu naweza ambia serikali, hii ni mchezo mzuri sana, na mchezo moja ina discipline mbaya. Ni mchezo kama hizo zingine, ni kama hizo tu mbio, ni kama tu hiyo rugby, lakini wanalenga sana boxing. Sijui ni kwa nini nimekaa hapo ndani, sijaona serikali hata kona moja. Si mzuri.